Show me mangoes first. How are you? Right. Oh, it's too big. That's too big. I want to put in this. Okay. Do you know small bananas? Baby banana. Yeah. Baba, chapati ile ndogo. Si banana. Eh, nataka ile. Chapati wapi hapa? Sio uko eti. Nije na uzaka. Uko eti chapati ni nje na mapa. Alibwaga. Pale nyingine. Ile pale chini. He's the only one who's selling this. Yeah. Doesn't matter. I think we